Ni matumaini yangu kuwa umekuwa na siku njema ya kufurahisha. Jambo karibu kwenye Nijuze Leo hii. Jina langu ni Charles Tom Kangwana the boy. Kumbuka unaweza kutufikia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook Mkisii TV, pale kwa YouTube ni Mkisii TV. Watch, like, subscribe, comment, share. Karibu. Changamoto kali zinaendelea kumkumba gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, licha ya hiyo jana wawakilishi wadi kupiga kura ili kumwondoa mamlakani. Aidha, taarifa hiyo tunapata kwa kina na urefu. Kitumbuo cha Mike Mbuvi Sonko kinaonekana kuingia mchangani, wawakilishi wadi wengi zaidi wakipiga kura ili kumwondoa mamlakani, wakisema ya kwamba ni ufisadi alionao, vile vile wengine wakimkosoa matumizi mabaya ya pesa za umma, vile matumizi mabaya ya afisi ya gavana. Siku ya jana watu zaidi ya 11,000 waliweza kuripotiwa kupona kutokana na virusi vya corona, ambapo idadi hiyo sasa inakuwa ya juu zaidi tangu kisa cha kwanza kuripotiwa hapa nchini mwezi wa 3 mwaka huu. Siku ya jana chini ya kipindi cha saa 24 watu waliopona kutokana na virusi vya corona ilikuwa ni idadi ya juu zaidi baada ya watu 11,324 kupata nafuu, hivyo basi kufikisha watu wote waliopata nafuu wakifika 67,788. Hata hivyo, Rashid Aman aliongezea na kusema ya kwamba watu wengine 1,253 waliongeza na virusi vya corona, huku idadi ikipanda nchini hadi 1,086,380. Lakini hata hivyo, wengine kwa bahati mbaya walipoteza maisha yao 16, huku nambari sasa hapa Kenya ikifikia 1,500. Wakazi wa kaunti ya Baringo sasa hivi wanaendelea kulikumbatia swala la upanzi wa nyanya, huku taarifa zikiendelea kuonyesha ya kwamba wengi wanaendelea kufaidhika na mradi huo. Sasa hivi mwanahabari wetu Maureen Aching ametinga katika nafasi hiyo ili kutuletea taarifa kwa kamilifu. Katika eneo la Mogotio kaunti ya Baringo, wakulima wameonekana kulikumbatia swala nzima la upanzi wa nyanya. Hili ni tofauti kabisa ikilinganishwa na miaka 3 zilizopita. Faida kuu ya ukulima huu ni kwamba nafasi nyingi za ajira zimeweza kutengenezwa kwa wakazi wa eneo hili la Mogotio. Naam, na hakuna kizuri kisichokuwa na kibaya. Hivyo basi ukulima huu wa nyanya, kemikali zote zinazotumika katika upanzi wake wakati mwingine yanaelekezwa hadi kwenye mto, na hivyo basi kuadhiri wakazi wa Mogotio ambao wanatumia maji haya katika matumizi yao ya kila siku. Nikiripotia kutoka kaunti ya Baringo, UNK Media, jina langu ni Maureen Achieng Nundi. Hadi hapo ndipo natamatisha Nijuze Leo hii. Nimekuwa mtangazaji wako Charles Tom Kangwana the boy, lakini nakwambia kwamba au naomba unapoendelea kutizama kanda zetu na video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Kangwana the boy, hadi wakati mwingine. Kwaheri.